Hata simuelewi anakuja kama ako na shida. Na tena umeanza kuingilia mambo yangu.
Ndefu hata wewe mea ndefu. Staki. Utaki namna gani? Ufara umetokea wapi? Unajua? Mbona una hapa hakuna story? Mbona unachapa mtoto mwingine? Hapa hakuna story na nini hapa. Ama utaki apata angalau masomo na yeye kuja kukusaidia. Mimi peke yangu nafaa kuwa kwa hii nyumba bana. Wewe peke yako? Mimi mnafaa kuenda. Tuenda wapi sisi? Unajua mimi ndugu yako mkubwa. Wewe ni bombo. Unaniambia nini sasa? Lazima uheshimu wewe. Unyonge nani? Huyu ndugu yangu lakini ana nini? Ni kama uwazimu umemwingia akili mwake. Hata sielewi. Waje niende nikamuone huyu James ya mdogo wangu. Kama anamimizi mabaya. Hapa hakuna amani itakuwa hapa mimi nakuja ni wakatekate wote yani wanyonge nyonge hii shamba kutoka huko chini ndio huko chini roche huko hadi huko juu waje kusema shamba unajua shamba ni yote tuliachiwa sisi wote lazima ni mada yenyewe hadithi watambu hiyo kizana wote mimi nakuja nao nyinyi nyote leo lazima mtakenya hakuna ufala mnaniambia hiyo kidana mdogo huyo ndani yeye ndio sasa kidogo. Yeah, I'm not going to be able to do that.